kakengai kakil to kenaji kentai merinyo lamba kasiadi ni mono kiko lo payen ote office iyo lo nai tasa iyo ma ma iron kumo ninyo do agato jo kaite chakini kabo eyo to mungai yai rukoi nama iyan gulbono al jamus Sama-sama. Terkumpul nama aja. Kita baru na. Ada narbagum.
Kwa Kiswahili? Kwa majina, mimi ni Caroline Lesaya kutoka Elchamus, Ngambo location. Siku ya leo ni siku ya furaha tukiwa community Elchamus. Ni siku ya maombi, tumeomba Mungu kama community kutubu kwa entire community Elchamus, msamaha kwa yale yenye tumeitenda ama yale tumeifanya mbele ya Mwenyezi Mungu, atusamee. Na hili Mungu akumbuke community yetu ama our entire community. Kwa ile challenges yenye tunapitia kama communities, tumepitia challenges mingi kama ya floods, insecurity. That's ni leo kama community tumeweka, kama Mungu ametutengea siku ya leo, tukuje tuombe msamaha kwa Mungu. Pia tunaombea naibu wa rais kwa kazi mzuri yenye ametufanyia kama community ya Elchamus. Ameshika sisi mkono, ametuongoza. Tumeona msaada mingi kwa hii community kutoka kwake, na tunamwombea Mungu kwa ile changamoto pia anapitia kwa sasa. Si tukiwa waamini wa Mungu, tukishikana na pamoja kwa maombi, naye pia atapata ushindi. Tunaomba naibu wa rais mahali popote alipo kuwa Mungu atakuwa shujaa na atakuwa ulinzi wako, atakulinda mahali popote unapita kwa ile vita yenye uko nayo kwa sasa. Tukielekea uchaguzi ya 2022, Mungu atakuwa pamoja nawe, na atakuwa pia katika taifa letu la Kenya. Tunataka amani, tunataka uchaguzi ya amani ili Mungu atuongoze. Kwa hayo machache, labda napea mwenzangu aongee pia. So ni kushukuru Mungu, leo ni siku ya maombi. Kama jamii tumekuja kuomba Mungu, tumekuja kuomba Mungu kwa mengi. Leo unaona jamii mzima tuko hapa, na tumeweka Mungu mbele kwa yale yote ambayo tumepitia. Kama jamii pia tumechukua nafasi kama hii, especially kama mimi kama kiongozi, kuambia watu kwamba tuweke mkono naibu wa rais, sababu yeye ametusaidia kama jamii. Ametusaidia kwa mambo mingi, ametusaidia kwa hata mto sahi ambaye imechimbwa hapa ni kwa sababu yake. Ametusaidia sana kwa mambo mingi ambayo ametusaidia kama jamii. Mpaka Biblia ambayo tunasoma kwa lugha yetu ni kwa sababu yake. Kama minorities communities, na especially the 79 communities I'm leading, I'm appealing to kwamba imefika sasa pahali ambaye sisi inabidi tutafute kiongozi ambaye anajali masuala ya minorities. Elchamus miongoni mwao ni wale ambao wamebenefit direct kwa naibu wa rais. Imefika pahali ambaye sasa nataka kupatia mkono, pia kuunga yeye mkono, na pia tena kuombea Mungu, kwa sababu saidi ni hiyo ndio anataka. Nimekuja kurali community tumuombe pia. Tumetoa mali kwa sababu ya niaba hiyo maombi. Na pia tumesema kwa minority communities, hii ndio mtu wa kwanza kutukumbuka sisi. Tuko na ofisi sahi ambayo imetuleta minority community kwa pamoja kwa siku ya kwanza. Naibu wa rais ametusaidia kama jamii. Hiyo sasa ni kama tumehusisha yeye kama mtu mmoja tukiwa na shida kama jamii ya kutusaidia. Personally niko na mambo mingi ambayo nimesema kama kiongozi wa hii jamii na kama kiongozi wa minorities. Langu tu ni kuja ku rally community kwamba tumuombe Mungu. Apart from kumuombea kura, tunamuombea Mungu pia ili Mungu amsaidie, ili tukimove kwenda mbele ajue kwamba tuko pamoja na jamii. Tumeweka Mungu mbele, na saidi hayo tunajaribu kuongelesha minority community, tupatie nguvu kwa wakati kama huu. Yeye ndio amekumbuka, tuseme wakisema mambo ya Azalas, wale Azalas saidi ni minority community kwa sababu ametongwa kwa hii Kenya. Na ukijaribu kuangalia, amejitoa kusaidia mpaka wale ambaye Elmolo amejulikana wa Kenya, msema minority 79 amejulikana kutoka kwake. Na aliponitoa kwa hii community niende nilete hao minorities pamoja, haikuwa kasi rahisi. So ilikuwa sio kuongea, sio siasa, lakini kuomba Mungu amsaidie, ampatie nguvu. Thank you.
Mambo ni mingi kama insecurity. Insecurity, tulipopata insecurity alikuja kwa wakati hiyo kusaidia. Kwa maji, mambo ya floods pia, tumepata hiyo shida na ikachi, unaona mtaro umechimbwa. Unaona sasa dikes imechimbwa. Challenges kama hivyo ambayo unajua. Na mambo mingi ameintafini. Na ndipo sasa tunaona imebidi sasa tukuje kama jamii kushukuru Mungu na kumuombea. Kuomba, kuombea jamii, kuombea community na pia kumuombea yeye. Ndiposa nimejitokeza leo kusema wacha nikuje niombe Mungu sio siasa. Ni kumuombea Mungu kwa sababu saidi hayo atausaidika. Kwa majina naitwa Steven Lembaini, mwandishi wa Chamus Council of Elders. Na leo hii nina furaha kwamba Mungu ametuweka hapa, ametukutanisha tuweze kushukuru na tuweze kuomba kwa ajili ya nchi hii. Na maombi yangu ni kwamba ifikie hata na serikali ya kwa wajaribu sana kuleta amani sehemu za area hii ya Chamus. Tumekuwa na masukusuko na kupoteza maisha ya watu, wanyama, na tungeomba serikali yetu waweze kuweka mkazo kulinda mali na maisha. Kulinda mali na maisha ya watu. Imekuwa ni shida kuona communities karibu zaidi ya sita ikitatizwa na community moja. Na tunaamini serikali wanajua na angefaa wachukue hatua kuona kwamba wamearesi hiyo situation ambayo ni mbaya. Ugeyo, mara kwa Tugen, Lichamus, mara kwa Tugen Lichamus, na hata la kipi na Samburu, wamechumuliwa na community moja. Kwa hivyo naomba serikali wa arrest hiyo shida, watu waishi kwa amani. Ya pili, sisi tunaelekea kwa wakati ya siasa. Na tukiwa Council of Elders, tunataka ushirikiano na siasa ya amani, siasa ya upole, siasa ambao hakuna kurushiana mawe na nini. Tuko tayari kusimama na yule yoyote ambao tunaona anatujali, sio tu kwa sababu ya chama. Nataka mtu yule ambao tunaona anatujali, ali maendeleo kwa nchi, anapenda watu wote, sio chama. Asante. Sile tunakua kuwawa kwa watu, kunyang'anya mali na hata ardhi. Na nataka ni apili kwa serikali wa watu jambo moja. Ng'ombe. Isi wa ng'ombe. Wanyang'anyi. Neno mwisi na unyang'anyi ni hawa watu ni wanyang'anyi. Na si lengo tu ya ng'ombe, pamoja na ardhi. Mwaka huu wanasema mpaka yao ni hapa. Mwaka ujao wanasema ni hapa. Kutoka sahii saidi ya kilomita 50 kuingia community hii. Wakisema hapo, hapo. Kwa hivyo, hiyo ndio changamoto kunayo. Maji imesuguma, pande ya mkutani, location ni tatu. Hakuna mtu naishi kwa sababu ya kupigwa na kupurushwa watu. Kwa hivyo changamoto yetu ni insecurity. Iko very high. Ijapokuwa serikali walituma vikosi mbalimbali, lakini bado hatuoni kama inafanyika nini. Sababu ng'ombe inapelekwa na kupitishwa tu, wakiangalia watu wanauawa. Watu wanaambiwa ni kina fulani ndio waliua fulani fulani, they don't arrest. Kwa hivyo hatuelewi kwanza watakuwa msaada kwa njia gani. Kwa hivyo tunaomba tu waone ya kwamba wamesaidia watu na watu warudi makwao. Ndio. Ningeambia watu wa vijana wajitokeze kwa wingi, sababu ni hapo ndio tukikosa, wakikosa kuchukua voter registration, wale watu ambao viongozi ambao hatungependa wachaguliwe watachaguliwa. Kwa hivyo ukitaka kuona ya kwamba unachagua mtu the right person, uwe na registration yako. Hiyo ndio ngao. Wamama ambao hawaendi hata vita wafanye wapi, vita ile wanafanya ni hii registration, ndio nasaidia hawa. Hiyo ni haki yao. Kwa hivyo nawasihi vijana na vijana kwa jumla wachukue
kadi za kupika kura. Ndiyo. Asante. Na hizi, naulisa, hii itatoka? Sure. Okay. NTV, ama? Citizen. You are from Nakuru, Taro? Kabarelo. Okay. When are we going to expect that? From tomorrow. Tomorrow. Tomorrow at what time? From Sasaba.